bwana sikusubiri, mimi natoka. Unatoka? Yeah, unatoka naenda wapi? Kwenye mziki. Kwenye mziki vipi? Yaani utoke hapo uende Chiganga, umbali yote hapa unaenda kufanya nini kwenye mziki sasa? Pana umbali gani hapa? Yaani kwa mbali kusio mbali lazima niende. Lakini wewe si ndio unaniambia mimi niache mziki? Hata kama nilikwambia, kwa nini kunisikiliza sasa? Kwanza nilishakwambia unipeleke kwetu ukutaka. Ah. Kwa hiyo kwenye mziki naenda na uwezi kunikataa. Ah, kwa hiyo unafanya jeuri kwa sababu nikurudishe kwenu. Fatuma, naomba usitoke. Nimeshakwambia hivyo bwana. Fatuma. Wewe Fatuma wewe. Za tangu juzi. Mbaya. Eh, nipange sasa. Nipange kipi tena? Shughuli simeisha salama. Eh, shapita. Sambo na kimya mzigo wangu. Sawa, kuvumilia. Mimi nimeona wana vikundi walipokupa maokoto pale. Tunafanyaje? Sawa, changamoto iliyopo kwa sababu mimi na shughuli nyingine wiki ijayo. Alafu kuna vitu nataka nifanye service. Wewe si uliona pale vurugu ilifanyika? Wale pia wamekuja kumwagia bia kwenye laptop, mimi nafanyaje? Nataka nikafanye service. Sawa, kwani hapo mumeo yupo? Hayupo. Sawa, sikia basi. Maana mambo asiwe mengi, tusiende mbali. Tumalize kitu uzima basi. Nakusikia. Tumalize kitu uzima, mambo asiwe mengi. Tumalize kitu uzima, mambo yasiwe mengi. Nakuzungumza kitu uzima, wewe si mtu mzima, unaelewa mamangu? Kuheshima, kuvunja heshima vipi kwani? Umri si namba tu. Kama una muda nikucheki basi. Jamani mimi. Wewe kama na muda njoo tu tuyajenge yaishe. Tupunguze usumbufu wa kutafuta kwenye simu. Nipangilie basi. Mimi niko kijiweni sasa hivi, niko kijiweni. Unaweza kaja? Naweza nakuja, nitakuja chapu sana kabla hajatokea mume wangu. Basi fanya hivyo. Sawa, nisubiri hapo hapo. Haya, poa. Kangu vipi? Mbona pumzi juu juu? Kawaida tu mimi wangu. Kawaida kweli? Ndio kawaida tu. Nani? Sometimes abla ni kubwa. Easy. Kisasi. Oh, vipi ding? Eh, safi. Nakukumbuka ile mchongo wetu. Ndio. Unajua nini? Panga leo. Bwana sio panga. Unajua nini? Panga huo. Sema una feli ding. Ili sio panga ile nizo. Ile ni zuna. Unajua kazi yake? Sijui kazi yake. Unajua kazi yake? Sijui. Au unajua kazi yake? Yeah. Bah, una feli. Unajua? Mafuta. Unajua kazi yake? Sijui kazi yake. Yule jamaa na bahati kubwa sana. Kwa sababu ile mchongo umenikabidhi tu nilikuwa na losto kibao sana. Ndio. Nikachukua buku 10 nikachukua bangi afu nikapiga nyingi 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 sana. Ndio. Nimeenda kwa ile nimemkosa. Ilipanga bukuta 5. Ah, mafuta shilingi 25.
shilingi 30 bangi za 10,000 inakuwa shilingi 45. Ndio. Kwa mwanangu kutoka leo jamani nimemkosa. Ndio. Nirudishie hiyo pesa. Poa. Sio kesi. Hebu ngoja nikuchukulie gas chako basi. Chapo. Ipo kuuliza mbona hayai sana, sio kama mimi sielewi kinachoendelea. Naelewa upuzo wote ambao unaofanya na huyo mjinga mwenzio huko. Eh? Hivi nikuulize swali mke wangu. Hivi wewe kweli unachanganya mimi na mtoto mdogo yule? Hapana mume wangu, mimi niko naenda kumpa hela yake. Kwa taarifa yako basi. Mazungumzo yote kwenye simu. Mimi ninayafahamu na naelewa vizuri yani. Hakuacha kunidanganya kabisa yani. Uweze kunidanganya kwa hiyo? Samahani mume wangu, nisamee. Sitarudia tena. Lakini mke wangu, kama ungeweza mimi kusikiliza toka mwanzo, haya yote singetokea, lakini ubishi wako ndio umekufanya mpaka afikie hatua hii. Kwa nini iwe hivi? Eh? Kwa nini iwe hivi? Wewe mimi unanisalilisha kweli? Mke wangu. Sawa. Nimeshasikia samani yako ila kwa yule mpuuzi yule. Yaani siwezi kumsamehe hata kidogo. Fedha yangu haijatumika hata kidogo. Lazima fedha ifanye kazi yani. Si kirahisi hivyo.